Tunashukuru mchezo umaliza salama. Tumecheza vizuri. Kipindi cha kwanza tumeruhusu goli moja. Kipindi cha pili tukaanza tukarudi vizuri, tukarudisha goli. Then tukafanya makosa tena, tukaruhusu tukapata goli la pili opponents. Lakini tukarudi vizuri, tukapanga safu yetu ya shambuliaji, then tukarudisha goli. Wewe kama kocha sasa, ulichokiona hapa mapungufu labda yapi na yapi ambayo umeona? Mapungufu kwanza ni eneo la referees. Referee yuko mmoja. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio anakuwa hawezi kufika kwa wakati. Kuna baadhi ya matukio anashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo mareferee wangeongezwa, maana yake kuna hiyo changamoto ingepungua. Mareferee wangeongezwa, hiyo changamoto ingepungua. Maana hawa vibendera wa pembeni. Kwa maana line up. Sawa, nini ambacho unatuambia sasa mechi zijazo, kwa maana leo umeona mapungufu na makosa ambayo yalitokea kwa upande wa timu yako? Kwa upande wa timu yangu naenda kujiandaa. Nimeshaona mapungufu ya timu yangu, naenda kufanyia kazi sema ambapo nimekuwa na changamoto ili mechi ijayo nije nikiwa bora zaidi. Kitu gani ambacho umekiona labda kina mapungufu hasa kwa upande wa uchezaji kwa wachezaji wako, labda nyuma, kati, mbele au upande wa kipa? Tulikuwa bora. Moja kwanza ni changamoto ni ya uwanja. Hatujazoea zaidi kucheza sehemu eneo lenye mchanga. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi zaidi eneo la mchanga. Then tuongeze pia mazoezi ya kutosha ya fitness yao iongezeke ili waweze kumudu kucheza sehemu ya mchanga. Kwa sababu unapocheza sehemu ya mchanga inakuwa kwanza na kukaba mchanga, afu then unaanza kukaba na opponents. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi hiyo eneo ili tuweze kuwa bora. Baada ya taarifa kupata nyie kama watu ambao mnatokea huko mkoani, mnatokea Tanga nadhani. Baada ya taarifa kupata kwamba nyinyi ndio mtakuwa wafunguzi wa ligi hii, mlijiandaje? Kiukweli tulichukua nafasi hiyo kwa furaha sana. Kwa maana tuliamini sasa wachezaji wetu wanaweza kutoka kwenda sehemu nyingine na kucheza. Tuje tuone tofauti ya kule na huku. Tukagundua kwamba kumbe mpira ni ule ule. Tunaweza kucheza sehemu yoyote na tukafanya vizuri. Sawa, mnawaambiaje watu wa Mkata huko ambapo wamewaamini na wamewapa ijaza yote ya kuja kushiriki mashindano? Niwaambie watu wa Mkata, nafasi hii tuliyopata tutaitumia vizuri, wasituangushe, watuunge mkono ili mechi ijayo tuje tukiwa vizuri, tuje na kampana. Tunaamini mechi ijayo tutakuja na kosta zaidi ya 3. Mtakuja na kosta zaidi ya 3. Kwa maana ya wachezaji na mashabiki. Kwa maana ya wachezaji na mashabiki. Basi sawa, nikushukuru sana. Asante. Nitegemea hichi ambacho kilichotokea hapa? Kusema kweli sijategemea hichi kilichotokea kutokana na maandalizi ambayo nilifanya timu yangu. Ila kama unavyojua mpira na matokeo matatu, kuna kusale, kushinda na kufungwa. Ila tumepata sare, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa, wewe kama mwenyeji sasa, kitu gani ambacho unachokiona hapo baadaye, kwa sababu mechi bado zipo nyingi? Leo ilikuwa ni ufunguzi tu, na nini ambacho unakiona? Sana niseme kwamba kwa mechi hii ya leo kwamba nitumia wachezaji wengi vijana ili niangalie attention ya mchezo jinsi unavyoenda. Umeona mistake kwamba imetokea, tulipata matokeo 2-1. Umeona beki wangu Chipkizi ambaye ninaamini nimpe nafasi, bahati mbaya mpira